DBS by your area. Mi amor, te amo. Baby, mon amor. Hakuna mwingine kumsikia kwenye masikio yangu. Hakuna mwingine kumuona kwenye macho yangu. Ni bebe, ni bebe, ani nishushe mabano. Ni gege, ni gege, ni koko tabani. Mi amor, nikuite jina gani baby? Honey, move. This man, mi amor, you didn't say they white. Mi amor, nikuite jina gani mahabu? You will end up in my corner. Mon amor, oh my Jesus amor. Is Lord. This man. The earlier every one of you realizes, the better it will be. Kimamba on the beat. Hey, hey, yeah, baby. This man. You be mumu. You think they're wise? Are you mumu? Come on, you just now.